Kuna mtoto alikuwa analetwa huyu. Ndio alikuwa anasema. Oh, okay. Haya, acha kijana alete picha yake. Pelekea baba. Pelekea baba. Haya, simama upige picha. Haya, piga na hii picha. Weka chini kidogo. Haya, very good. Haya, asante sana. Very good. Haya. Wacha kaya hapa high table kijana. Upia wandai weka hapo karibu na kwako. Mambia weka hapa kwa high table hapa kaya hapo. Haya. Very good. Haya, nataka huyu kijana anahitaji security akae hapo na sisi. Oscar, chukua kijana ukae na yeye bwana. Kuna watu wanapima hapo nimeona. Kuna jamaa wanapima hapa. Wanapima yeye kabisa. Huyu kijana anahitaji maximum security. Kuna watu wanapima yeye kabisa. Oscar, ukae na yeye. Haya.